Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na moja kwa moja kutokea mtaani kwako. Na leo kitu kikubwa ambacho tumeza kujua au tunataka kufahamisha kutokea mtaani ni swala zima la utelekezaji wa watoto. Kumekuwa na matukio mengi sana wamekuwa kiripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari pamoja na polisi pia wamekuwa kitoa taarifa za watoto kuokotwa, wazazi pia katika familia tofauti tofauti wamekuwa kilalamikia kuhusiana na swala zima la utelekezaji wa watoto. Sasa tutaka tufahamu mtaani kuhusiana na issue hii. Kwa ukweli hili swala lipo, nishawahi kulisikia. Na hizo nikasema hususani swala hili la utekelezaji au utupaji wa watoto kwa zama hizi zimekithiri kwa kweli. Na kikubwa hasa kinachochangia utelekezaji wa watoto au utupaji wa watoto unaweza kusema labda ni ugumu wa maisha au sijui ni kitu gani, lakini pia tukirudi kwa upande wa pili pia ni kukosa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haiwezekani ubebe mimba miezi 9. Baadaye unajifungua na mtia ule mtoto kwenye kirambo unaenda kumtupa kwenye mtaro. Pia ni kukosa nini? Hofu ya Mwenyezi Mungu. Hili pia linachangia sana. Na vile vile jingine kuporomoka kwa maadili. Kuporomoka kwa maadili vipi? Leo wazazi wamekuwa wao ni waoga kuongea ya ukweli mbele ya watoto wao. Bali watoto ndio wasemaji katika familia. Na ndio utakuta yanatokeza mambo kama haya, kupata mimba wakiwa bado wadogo au vijana kuwapa mimba mabinti wa shule wakiwa wadogo, kwa sababu wazazi sasa hivi si wasemaji, wasemaji ni watoto. Sio kama sisi zama zetu, mzazi akikukaripia kwa jicho unajua mzazi amekasirika. Lakini sio leo hii. Hiki ni kizazi, sijui tuite kizazi cha nini hata sielewi, kwa sababu kuna vitu vinakwenda wanaita utandawazi, sijui utandabui. Hivi vitu vimekuja kutuharibia utamaduni wetu. Si utamaduni wetu sisi huu. Leo hii utamuona binti mashallah kajaliwa, lakini mavazi si yale ya tamaduni zetu sisi. Muangalie mtoto wa kiume uvaaji wake, kavaa kata kei chini, kavaa viatu vina shanga, si utamaduni wetu ule. Sasa mporomoko wa maadili pia unachangia kupatikana vizazi kama hivi. Mwisho wa siku watoto wanazaa watoto. Sasa wewe bado binti, kwa nini unarudi nyumbani saa 5, unarudi nyumbani saa 6? Mathalani labda yule binti anaishi na bibi au na babu tu pale nyumbani. Babu hawezi kumkemea mjukuu wake au bibi hawezi kumkemea mjukuu wake. Kwa hiyo yeye muda atakaorudi anaujua yeye. Sasa vipi huko alikotoka? Mwisho wa siku anarudi pale na ujauzito. Si ndio? Sasa bibi pale analia kile kitumbo, babu anapata tabu kulia kale katika kitumbo kale mpaka anakuja kujifungua. Huyu aletia ule ujauzito pale hawanekani. Ni hawa wanovalia suruali kwenye makalio. Vipi yeye mwenyewe analelewa nyumbani kwao aje alete na mtoto huko? Ataweza? Mwisho wa siku hawezi. Ndio pale sasa mzigo ule unaachiwa babu na bibi. Wanaoza wengi umri wao ni mdogo sana. Umri mdogo kwa kweli. Nazo picha sahihi kabisa ninachokiongelea, naongelea kwa ushuhuda. Kwa sababu mimi naishi Uswazi. Nayaona watoto wanazaa watoto. Ili tusikatae, hizi ni zama zingine. Kwa hiyo wazazi wamekuwa hawana sauti juu ya watoto wao. Mathalani kuna vibibi vikongwe wameachiwa wale wajukuu zao, wale mjukuu yule bado angali katika mikono ya kulelewa, lakini cha ajabu kesho nakushukuru anakuja na tumbo pale. Anakuja kuzaa pale, anamsumbua bibi yake pale, anamsumbua babu yake, aliyetia ule ujauzito wala haonekani. Sasa mwisho wa siku yule bado ni binti, ana mahitaji yake, ana mihemko ya kimaisha. Kinapiga kigodoro kule, mtoto kamtelekeza ndani, anakwenda kujirusha kigodoro. Kitoto kinalia ndani. Kwa kweli mimi pia kinanishangaza sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa siku nyingi. Hizo siku nilizotokea huko mimi hivyo sijapata kuviona, ndio ninaviona karne hii. Ya vijana wetu wa wanaishi peke yao, kishazaa na mtu anakaa yeye kando mbali, hata hapo mimi sijajua ni kitu gani kinafanya kiwe hivyo. Sijaelewa kwa kweli. Alikuwa mambo kama hamna kabisa. Wala yani sijawahi kuona kabisa, yani mzazi na mzazi mwenzake wanaishi vizuri, wanalea watoto wao, maisha yanaendelea. Wazazi ndio chanzo cha kuwafanya vijana hawa kutokana watu ambao wamezaa nao. Kwa kweli hamna. Sijui hao wazazi wa sasa hivi, maana mimi ni wa siku nyingi. Lakini mimi binafsi naona kama watoto wenyewe ndio wenye tabia hizo za hulka, lakini sio wazazi. Kwa kweli mimi naona labda vijana wengi wanakata kazi, wengine ulevi unawapelekea vibaya, ndio maana ya kuwatelekeza watoto wao. Ila cha muhimu sana naomba vijana yani wote wajitahidi
kuwalea watoto wao ni wanapowazaa wale watoto. Na naomba sana wasichana wasielekee kwenye ulevi, udanganyifu na nini. Kila mtu akipata mwanae awe anamlea kwa ukamilifu. Mmonyo kwa maadili umekuwa ni mkubwa sana. La pili, labda nizungumzie labda hali ya kimaisha. Kuna watu ambao maisha, mtu akipata mtikisiko mdogo katika familia, kwa sababu tumepata hata kuna mtu anakimbia mke familia kabisa. Wewe unapomwacha mke wako na watoto ukakimbia, unategemea yule mama wale watoto vipi? Uwezo hana, unategemea baba. Baba mshamzalisha mama watoto wanne ukakimbia, unategemea wale watoto wataishije? Jamii zetu sisi hatuko kwenye mstari wa kusaidiana. Anakuwa kwamba kuna tabia mtu akiwa na watoto wake, hata kama ndugu yake anasema si wake mwenyewe, kazaa mwenyewe. Sisi hatusaidiani. Lakini kinacholeta tatizo la watoto wa mitaani ni sisi wazazi wenyewe kwanza. Wazazi tumekuwa na tabia, kwanza tumeingia sana kwenye tabia za ulevi. Baba akitoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, anarudi usiku, karudi kalewa. Mtoto ametoka shule, baba hajui mtoto kaenda shule, hajui anasoma, na wala haangalii maendeleo ya mtoto. Yeye akirudi usiku watoto wamelala, akitoka asubuhi watoto hawajaamka. Hilo ni moja ya matatizo ambayo sisi wazazi kwanza tunachangia. Sababu mtoto lazima alelewe na wazazi wa pande mbili. Mzazi alimzaa nyumbani, na mwalimu shule ana sehemu yake kama mzazi.